Rola D ya kaunti ya Nakuru ilizinduliwa rasmi na michuano za soka zitachezwa kila wikendi hadi tarehe 24 mwezi Desemba. Lengo kuu la dimba hilo ambalo litashirikisha klabu zaidi ya 10 za soka ni kuhamasisha vijana kujiepusha na matumizi ya mihadarati. Tunashukuru kwa hito na ya Carlos Diwe Foundation imesaidia mayouth, itajenga mayouth na pia tuna hope for the best, tuone ikuwe successful na tuendelee tu keep si kama youth, tuna face kama challenges kama atuna sponsorship na pia challenge za ball atuna, atuna equipment za kutrain, but tuna hope for the best. Na game imekuwa fiti, tuna focus on the next game. Na sin kama Flora FC tuna hope tuta